Musalia Mudavadi amesafiri hadi Uingereza kwa ziara rasmi ya siku tatu nchini humo. Mudavadi anatarajiwa kufanya mkutano na Oxford Management Policy katika tume ya uhamiaji ya Kenya, ambako atapokea ripoti kuhusu uchunguzi wa idara hiyo. Mahusiano na Kenya na pia Uingereza kupitia idara hiyo husaidia nchi za kipato kwa cha chini cha kati kufikia ukuaji na kupunguza umaskini kupitia mageuzi ya sera za umma.